Hebu ngoja kidogo. Wewe una kanisa gani? Baptist. Uko sambamba mtu wangu. Uko sawa mbaya sana. Ngoja. Buda. Na una kanisa gani? Kadri kumebarikiwa, Nova Stretch mbaya sana. Kiasi. Wanaume wanapitia hapa. Boss, hasina chuma. Wewe una kanisa gani? Neno vanje. Wewe hauna chuma mtu wangu. Hiza tu. Hakuna kitu. Hiza wewe umefinywa. Wewe wamekufinya. Wewe hauna. Hiza usi. Wewe umefinywa hiyo kitu. Shia huko. Nganga na wafinya. Labish. Utaitika.